Manga MLTV. Wow. Itafika kule kote. Mtumbu na waka hapa, mtumbu na waka hapa ku plage d'or Kalungu. Ilikuwa ndani ma essence hiyo mtumbu. Embele wewe mbafu. Wala wewe washushia ba. Itafika kule kote. Mtumbu na waka hapa, mtumbu na waka hapa ku plage d'or Kalungu. Ilikuwa ndani ma essence hiyo mtumbu. Ndogo naongeza sasa. Ndogo naongeza. Makele boti taisha hiyo. Yote. Yote. Bali ya jilia. Na kaskazi. Inaenda itani itafuata ile bato. Mama. Ona mtungu. Bwana dana ishie ni kwengine. Bwana ishia sio hapo. Ona baba wewe na wewe kuna. Eh ba wewe kutoa mtumi ndio. Mbele mbele wewe mbafu. Wala wewe washushia ba. Itafika kule kote. Mtumbu na waka hapo, mtumbu na waka. Hapa ku plage d'or Kalungu hapo. Ilikuwa ndani ma essence hiyo mtumbu. Ni mtumbu nani? Umenu hapa. Ngombe, maisha kwenye mishofe. Sokwe. Kwa bye bye, ngombe bara. Karemu. Eh ba wewe kutoa mtumbo ndio na mbele wewe mbafu. Wala wewe washushia ba. Itafika kule kote. Mtumbo na waka hapa, mtumbo na waka hapa ku plage d'or Kalungu hapo. Ilikuwa ndani ma essence hiyo mtumbo. Ni mtumbo nani? Umenu hapa. Ngombe, maisha kwenye mishofe. Sokwe. Subscribe to Manga MLTV. Turn on notification. Like, share, comment. Manga MLTV. Wow.